ama zake ama zangu. Mwambie ama zangu ama zake. Sawa. Kama unaona kunipiga ndio suluhisho. Au ndio itakuwa mimi nitashinda kwa mke mwema, nipige ili niwe mke mwema koko. Si wewe si kwa kaka si huyu wewe. Na wewe. Unasikia? Unamzungumzia vipi? Kumbe unamtetea yule mwanamke, kumbe ndivyo ulivyo unamtetea eh? Wewe shika kwa kile mwanamke sina ubaguzi. Wewe alimtuma na nini? Wewe sikiza. Wewe ni mjanja mimi. Upate. Kile kile ambacho baba yako alichukua na kifanya, baba yenu alikuwa anakifanya. Ndio hichi nakiona tena mbele yenu, kwamba mnarithi mambo ambayo tayari walishafanya wazazi wenu. Mimi ni mwanamke mwingine. Sio wanawake unaojua. Sawa, nimeingia kwenye ndoa. Sitegemei kutoka. Na tutabanana humu humu. Huyu mwanamke huyu, nisipomdhibiti mapema ataniua. Mimi ninakusaidia tu. I'm just trying to do the right thing. Sikiliza, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu sikukua mtumishi wa Mungu. Mungu ni mwema, atajibu hayo na yatenda. Kuliko mjinga ambaye anaongea kwamba gani nataka kuongea. Wewe kuguza nyumba. Wewe mjinga nini? Je, haiwezekani kupungua kwa at least hata kidogo? Tumbi kipi? Siku zote usiwe hivi Mungu acheke. Hakikishi. Kichaa. Asija karuka tu kwenye gari maji mtanipa kichaa. Naishi kwa maumivu moyo wangu kila siku. Moyo wangu ni kama umewekwa kijinga cha moto. Kitanaribu roho mchungaji. Nimewateka watu wengi. Eh? Unanielewa? Mimi roketi. Natumia dawa. Mke mwenzangu unajua nakupenda sana, acha. Kanipandishia fio, kalia fio, wala akaniwasha. Alivyoniwasha na mimi nikamwasha. Gusa, umenigusa shemeji yangu, umenigusa. Yaani mimi sina la kusema, sasa nitafanya nini mimi? Mchungaji gusa mbe. Nimeke pesa. Toka! Keti. Nasema toka! Keti, yuko wapi nimeleta? Fire! Keti. Toka! Keti. Yes. Ah! Yes. Poxa. Isso é bom! Ni kwambia kumbe utashindwa naye. Sisi balaa yake ndio. Nyumbani. Sasa hivi. Sasa shemeji hata uwagi. Chayongo.